wanajeshi nchini Sudan wamefunga barabara katika mji mkuu wa Khartoum kwa siku ya pili licha ya hatua ya wanajeshi wa nchi hiyo ya kutumia nguvu dhidi yao. Jemedari Abdel Fattah al-Burhan alitangaza jana sheria za hali ya tahadhari nchini humo, huku maelfu ya wandamanaji wakirejea barabarani na barabara zikienea na habari zikienea kwamba wanajeshi wamewatia nguvuni maafisa kadha wa serikali akiwemo waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok. Wandamanaji bado wamesalia kwenye barabara nchini Sudan kwa siku ya pili baada ya wanajeshi kutekeleza mapinduzi nchini humo. Wakiwa wanapeperusha bendera walifunga barabara katika mji mkuu wa Khartoum na miji nyingine nchini humo kufuatia mapinduzi hayo. Siku ya Jumatatu, kiongozi wa makundi hayo Jemedari Abdel Fattah Burhan alivunjilia mbali serikali ya nchi hiyo akiagiza kutiwa nguvuni kwa kiongozi wa kisiasa na akatangaza hali ya tahadhari nchini humo. Jemedari Abdel Fattah al-Burhan alisema makundi ya kisiasa yamekuwa yakichochea umma dhidi ya maafisa wa usalama. Wanajeshi hao wanasemekana kufitulia risasi raia na watu kadhaa wameripotiwa kuuawa. Jemedari Abdel Fattah Burhan alitetea mapinduzi hayo akisema yalichangiwa na mzozo wa kisiasa nchini humo. Wanajeshi wameripotiwa kufanya msako kwenye makazi ya watu mjini Khartoum na kuwakamata viongozi wa maandamano hayo. Amerika imejiunga na Uingereza, Jumuiya ya Ulaya na Uungano wa Afrika kuitisha kuachiliwa kwa viongozi wa kisiasa ambao wamezuiliwa katika maeneo tofauti.